Amen. Wanakani kukukia mwa. Hallelujah. Amen. Amen. Mungu akubariki wewe uliyefika. May the Lord bless you who made it here. Hallelujah. Amen. Mwambie jirani yako Mungu yuko na kusudi na wewe. Tell your brother, your neighbor that God has a purpose for you. Hallelujah. Amen. Na haya makusudi nataka niachukue. Mwambie jirani yako. And that purpose, I want to know it. No, man, I want to know it, so don't disturb me. Don't disturb me. Tell your neighbor, don't disturb me. Hallelujah. Amen. God has a purpose for my life today. We thank God for this good, wonderful ceremony. I thank God for all of you who are doing a very good job. Without you, we couldn't make it to bring people here to church. We wouldn't have musicians and instrumentalists here. But we want more people to come and work for the Lord. But, so you, if you always just sit there and watch others, maybe God is calling you to start doing something in the house of the Lord. Praise the Lord. Today we have a different teaching today. We've been talking about getting healthy again. Katika mwaka mzima tunakuwa na calendar fulani katika kanisa letu. Throughout the year we have a certain calendar that we follow in this church. Nakumbuka wiki chache zilizopita tulikuwa na Mission Sunday, ungepo nakumbuka? Most of you remember we had a Mission Sunday a couple of weeks ago. Come on, kama nakumbuka na kuonyesha mkono. If you remember about Mission Sunday, Mission Sunday, show your hands up. Mission Sunday. Do you remember about Mission Sunday? Labda wiki chache zilizopita. Maybe 3 weeks ago. Amen. So, wiki iliyopita ilikuwa ni Sunday nyingine inaitwa Art Reach. The other Sunday was called Art Reach. Na nataka nitumie neno la Kiswahili ambalo sijui kama watu wengi wanafahamu lakini litakuwa linatumika sana kwenye mafundisho siku ya leo. Honestly, Swahili word that I don't know if everyone knows about it, but we use it a lot more here today. Neno linaitwa sana. Wangapi wanajua neno hilo? The word is called sana. Okay. Ni ndani baba yake atajua. So ni cha ndani kidogo. Sana. Sana art. Okay? Tukisema msani, when you talk about msani, unaikusikia neno msani? When you hear about msani, ungapo mashikia hilo neno? How many of you have heard about the word msani? Aha, okay, napata watu wengi zaidi. More people are, I mean, understanding. Kwa hiyo msani hufanya nini? Sana. So msani does sana, I mean art. Okay. An artist does art. That's right. Amen. Okay. Kwa hiyo leo tutataka tuzungumze sana katika namna ya neno la Mungu au Biblia. Today we want to talk about art in the Bible or in the word of God. Kwa bahati mbaya shetani amenyang'anya kile kilicho cha watu wa Mungu na kukitumia vibaya. Unfortunately the devil has taken from what is belong to God and use it with very bad purpose. Kwa hiyo hata sanaa imechukuliwa na adui na inatumika kwa mambo yake mwenyewe. Even art has been taken by the enemy and is being used in a different way. Kwa hiyo unasikiliza nyimbo lakini nyimbo hazitukuzi Mungu? But if you hear songs but those songs are not praising God. Unaangalia watu wanachora lakini vile vitu havimpendezi Mungu? You see people drawing but those drawings are not praising God. Mungu alipoumba mwanadamu, when God created a human being, aliweka vipawa ndani yake. He gave them some talent. Sema vipawa. Say talent. Amen. Amen. Wewe hapo umekaa uko na kipawa kutoka kwa Mungu. When you're sitting there, you have a talent that God gave you. Haijalishi uko na miaka miwili. Doesn't matter whether you're 2 years old. Au na miaka 90. Or you're 90 years old. Wote kila mtu alipozaliwa aliwekewa ndani kipawa kutoka kwa Mungu. All of us when we were born, we were given a certain talent by God. Na makusudi yake ni kwamba kile kipawa kitakapokuja kufika mahali kimechanua, kimekomaa. And the purpose was that at some point when that talent grow, it grow bigger. Kwamba kitaendelea kutumika kwa utukufu wa Mungu. And that will continue to be used for the purpose of serving God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa leo tutakuwa tukizungumza kwa habari ya sanaa, maana yake sanaa ni art. Today we're going to talk about art. Hallelujah. Amen. Nilipokuwa shule wakati niko sekondari. When I was at secondary school. Tulikuwa tunapenda sana kuchora katuni.
We used to draw a lot of cartoons. Now, vitu vya comedy. And many things about comedy. Sasa kwa bahati mbaya mimi sikujifunza kuchora vizuri. Unfortunately, me, I didn't learn how to draw very well. Nilikuwa ninaweza tu kuchora vitu vinachekesha. I was able to draw something that will make people laugh. Siwezi kuchora gari kakaa vizuri au mtu kama wewe ulivyo hivi. I can't draw a car or a human being that looks good. Lakini nilikuwa naweza kuchora vitu kama vile mtu ana kichwa kikubwa. I was able to draw like a caricature of somebody with a big head. So man, naona cartoon kama hizo. And you've seen those cartoons. Unafungua gazeti unataka kucheka unaangalia mtu anaonekana anachekesha. When you want to read a magazine, a newspaper, you open the cartoon page, you see something that will make you laugh. Kwa hiyo wakati niko shule ndio tulikuwa tunafanya hivyo. So when I was school, that's what we're using to do. Na kila mtu alikuwa ana vipawa vya namna ya ajabu ya uwezo wa kuchora. So everybody had a certain talent to draw. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuwa wanaweza kukwambia mchore mwalimu. So sometimes they'll tell you, can you draw your teacher? Lakini mimi nitakapomchora mwalimu sitamchora kama vile alivyo. The way I will draw the teacher, I'll not draw the way he looks like. Nitamchora vile ninavyojua mimi ili darasa zima licheke. I'll draw him the way I know so that the entire class will laugh. Alafu kisha tutaiweka nyuma labda ya mlango. And then we'll put it maybe behind the door. Na kwa hiyo mwalimu akija anaona labda amechorwa yeye na jina lake liko hapo afu tumbo kubwa liko linaenda mpaka huko chini. So the teacher, when you come in and see his picture being drawn, him with a big stomach. Tumbo kubwa, miguu midogo. I mean, big stomach and very small, thin legs. Afu miguu yote ya kushoto. And all the legs are left legs. Yote imeenda. They're all facing one side. Kwa hiyo anauliza nani amechora? So he asked, who drew this? Darasa zima lisemi kitu. The whole class will say nothing. Wanabaki tu wanacheka. And they will just be laughing. Matokeo yake darasa zima linachapwa kwa sababu ya mtu mmoja. Now, unfortunately, the entire class will be punished because of one person. Lakini kesho na kesho kutwa watu tunarudia na kurudia na kurudia. But tomorrow and after tomorrow we continue. Kwa sababu kuna kitu tu ndani yetu tunapenda kuchora. Because there's something in us we just want to draw. Lakini ukikumbuka ukitaka vitu vya maana vya kuchora. But when you want something very important to draw, unampelekea mtu mwingine. And you take it somebody to help you. Kuna kipindi nilikuwa najaribu ile kuchora ile kuchora sura ya mtu kama ilivyo, yani kwa mfano mtu ananichora mimi. Ukiona picha yangu unajua kabisa huyu ni Pastor Jay. At some point I was trying to draw like a drawing where if you see the picture and say this is Pastor Jay. Nilijaribu lakini nilishindwa. I tried but I couldn't. Lakini hivyo ambapo mtu labda ana kisogo kiko hivi. But when it comes about drawing somebody with a funny head, yani hapo nilikuwa kabisa naweza. There I was good. Hallelujah. Amen. Lakini kumbe ile sanaa nilikuwa naitumia kwa namna ninavyotaka mimi kujifurahisha. So that art, I was using it in a way that pleases my soul. Badala yake ningejua ningekuwa natumia kwa ajili ya kuwafikia watu wengi kwa njia ya Mungu. I should have known that I was going to use that art to attract people to God. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo kwa nini tunapenda kuzungumza kuhusu sanaa? Why do you want to talk about art? Tutakwenda kuangalia leo. We're going to see that today. Tulipoanza katika neno la utangulizi, when we started with the foreword, tuliangalia katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 36. We looked in the book of Exodus chapter 36. Na utashangaa habari kama zile Mungu anaziingiza humu ndani. You'd be surprised that such kind of stories God is bringing them in the Bible. Ambazo mara nyingi nyie watu wa kawaida mkifika mkisoma, which you, I mean, normal human being, unafika pale unasema, let me skip this one, it is just too much information of nothing that I need. You get there and say, acha nirukie hapa, kuna habari ambazo hasiko lazima kwangu. Maana inazungumza habari ya kupima vitu na urefu wa hiki na rangi ya kile. Because it's talking about measuring things, the length and the height. Na unaanza kujiuliza kwamba Mungu aliona hivyo vitu vyote ni vya muhimu. And then you start asking yourself, did God see that all this is important? Unasema hebu ngoja ni skip niangalie kama kuna mahali Mungu anamtumia Musa kushusha moto au kitu fulani kama. And you say, let me skip and see if I'll get to some point where Moses, God is using Moses. Lakini kumbe Mungu yuko anakusudi na kila andiko lililoandikwa humo ndani. Yet God has a purpose for every scripture which is written in the Bible. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, if you read in the book of Deuteronomy, Chronicles, ukisoma katika vitabu vya Mambo ya Nyakati, when you read the book of Chronicles, utafika mahali utakuta kuna chapter kadhaa, sura kadhaa ambazo ni majina tu ya watu. You get to a point where you see in a chapter where they're just names and names of people. Wangapi ambao mkifika hapo mnaanza kulala? How many of you when you get there you start sleeping? Fulani akamzaa fulani, naye alikuwa mwana wa fulani, naye akamzaa fulani. He gave birth to so and so, and so and so was the son of so. Na and then you start yawning.
Construction of the sanctuary shall work in accordance with all the Lord has commanded. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. That is better. Inanisaidia kuhubiri. Amen. Amen. So, sikiliza. So listen. Watu wawili wanatajwa ni nani na nani? Two people are being cited here. Nani? Who and who? Tuko na Biblia. Do you have a Bible? Okay. Nani wanaitwa nani? What's their names? Bezalel na nani? Oholiabu, si ndio eh? Na hao watu wako na kitu cha pekee kutoka kwa Mungu kinaitwa kitu gani? Moyo wa So and these two people have something particular coming from God. Wana moyo wa hekima. Yes. Na pia Mungu amewatia nini? Akili. So they have wisdom and God gave them this kind of intelligence. Hallelujah. Amen.
Hayo Mungu hakusema okay, chagueni tu watu fulani wenye mwana wanataka tu kufanya vitu fulani. So God didn't just say no, just pick up anybody who wants to do something. Lakini Mungu alichagua watu anasema ndani yao tayari nimekwisha kuweka hekima na akili ya kufanya. God chose these people and he said inside them I've already put the wisdom and the talents. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa ajili ya kuifanya kazi yangu ya kujenga hiyo hema ya kukutania. Because for the purpose of building the sanctuary, the tent where we're going to praise the Lord. Nilipo anza nilianza kwa kusema kwamba kila mtu yuko na vipawa na sadaka vipawa vyetu viko tofauti. When I started, I say everybody has a talent and maybe those talents are different. Na Mungu anataka kila mmoja avitumie kwa utukufu wake. And God wants everyone to use those talents for his glory. Kwa hiyo mimi huwa inanishangaza kuna watu nakuta labda wana uwezo wa kuimba yani wakiimba unashangaa. I'm so surprised when there are people who can sing and when they sing you are so amazed. Lakini sauti yao haitumikagi kwa mambo ya Mungu hata siku moja. But their voice is not being used for the purpose of serving God even one day. Takuta wako huko kwenye night club wanaimba. And you see them singing in night clubs. Lakini kwa kazi ya Mungu wahi kusikia sauti yao. In the work of the Lord you never hear their voice. Kuna wakati wanaangalia kile kipindi kinaitwa The Voice au American Idol, wangapi wanakijua? I mean, sometimes when I watch the program American Idol or The Voice, unakaa unasikiliza sauti unauliza huyu mwanadamu au malaika kutoka mbinguni? The voice you hear, is this a human being or an angel who came from heaven? Ukifuatilia unakuta yeye mambo ya Mungu hajui na mambo ya kanisani hayuko. When you look at, I mean, you follow up carefully, you find that they are not even closer to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa sikiliza. Kila mwanadamu ameumbwa kwa kusudi. Every human being was created on purpose. Kwa hiyo liko kusudi la Mungu. So there's a purpose from of God. Na ukitambua lile kusudi la Mungu, and when you notice that purpose, maana yako unatembea katika kusudi la milele. So it means you're walking for a purpose, I mean a everlasting purpose. Hallelujah. Amen. Sasa sikiliza tena. Listen. Kila mtu anaweza akaja na makusudi yake mwenyewe. Every human being can come with his own mission, their own purpose. Anasema mimi nadhani, and they say I think, mimi nadhani kusudi la maisha yangu ni hivi. I mean, I think the purpose for my life is this one. Lakini kumbe lile kusudi la maisha yake, unfortunately maybe that purpose for his own life, sio kusudi la Mungu. It's not the purpose of God. Kwa hiyo maisha yake yote atatembea makusudi yake yeye mwenyewe. So the entire life they walk according to their own purpose. Kama ni art, atafanya art za kila namna na watu watashangaa. If it's about art, he will do certain art and people will be amazed. Lakini kufika mwisho wa maisha yake, at the end of their life, atatambua kwamba alikuwa anatembea katika makusudi yake. And they realize that they were walking in their own purpose. Hakuwahi kutembea katika makusudi ya Mungu. They never walked according to the purpose of God. Hallelujah. Amen. Hayo ni wakati wa watu wa Mungu na kanisa kuweza kugundua kwamba kila kitu kilichoko ndani yangu kiko kimeumbwa kwa kusudi la Mungu. It's high time for us to realize that everyone that has created in me was meant or for the purpose. Na kwanza kujiuliza hivi Mungu ninawezaje kutumia vile ambavyo umenipa kwa utukufu wako? Amen. You start asking yourself, God, how can I use what you gave me? Hallelujah. Amen. Sasa tuangalie mtizamo wa kibiblia juu ya sanaa. So let's look about the view, biblical view about art. Tutaangalia mambo matatu. We look at three things. Kwa haraka haraka. Quickly. Kwanza sanaa ni kwa utukufu wa Mungu, inamgusa Mungu. First, art is to give glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sema ni kumpa Mungu utukufu. Say it's to glorify the Lord. Kumpa Mungu utukufu. It's to give the glory to God. Muulize jirani yako, je, unampa Mungu utukufu? Ask your neighbor, are you giving glory to God? Wengine tukiwaomba mfanye kitu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Mungu, yani mnajiona expensive. Some of you, when you are being asked to do something for the purpose of God's work and you just not interested. Yani mimi niimbe kwa ya vijana. I mean, so me are going to sing in the youth choir. Unasikia wanapoimba wanakoroma koroma. You hear they sing hesitating. Me. Hivi mnajijua mimi au mnajijua? You know me or you hear about me? Nimeimba na Diamond World stage. I sang at the same stage of Diamonds. Na Chameleon ni sijui na. I sang with Chameleon and nije niimbe na watu na koroma. I mean, why should I sing people who are hesitant? Unjua huyo mtu hajajua kusudi lake. I mean, not that person does not know his or her purpose. Na mara nyingi watu wanaambia wanataka kuonekana. And most of the time those people want to be seen, like to show off.
Niseme nisiseme? Should I say or not? Kuna kipindi, I think tulikuwa na shida fulani hapa. Remember at some point we had a situation here, an issue. Easter conference inakaribia, sindio eh? We are about to go to come to Easter conference. Sindio eh? Do you know that? Ilikuwa katikati ya mwaka mzima, uone watu wanakuja kwaya. I mean, it was just the entire year you didn't see anybody coming to choir. Lakini mpisikia tumekaribishwa sijui Arlington. But when you hear we are being welcome to go and sing in Arlington, sijui tutaenda kuimba sijui kwa mchungaji nani. Oh, we're going to sing to this and this church. Sijui Easter conference inakuja. Oh, now it's Easter conference. Sijui kuna kasafari. So I don't know, there is a trip to, we're having a trip. Oh, unakuta choir inaja. I mean, there you see the choir is full. Sidio? Yes, yes sir. Kwa yambo? Kwa yambo. Si kwa yambo lakini? Amen. I'm telling the truth. Amen. During the regular season, it is dryness. Hakuna watu. Kati wa kawaida, hakuna watu. Yes. Kini sige ka event, flag. Come in a certain event. People are jumping to the choir. People are jumping to the choir. Hiyo inaniambia hivyo kwa mtu yuko na shida ya kiroho. I mean, that tells me that this person had a spirit. Hata kama mchungaji atacheka tu na kusema karibu. Even if the pastor just laugh and say welcome. But inaniambia huyu dada huyu tunahitaji maombi na huyu. I mean, tells that this sister we need to pray. Ina maana yani kwa yeye ni kuimba ni kujionyesha. So for them singing is showing off. Nimekuja kujionyesha hapa, I'm here. I've come to show myself. Na kwa sababu mko wengi. And because you are many. Eh, basi my fame inakuwa kubwa zaidi. So I become very famous. Mimi niende kwenye Bible study ya vijana on Thursdays. I mean, why should I go to Bible study, youth Bible study on Thursdays? Then you can't have me put back on your Bible study on Thursdays. You've asked me to sing a Bible study on Thursdays. Kuna watu wangapi wanakuja? Watu 20 tu. How many people do come? Only 20 people. Kumbuka neno la Mungu linasema kwa mwaminifu katika mambo. Remember the word of God says that be faithful in very small things. Na neno la Mungu linasema nyenyekeeni katika mkono. And the word of God says be humble in the katika mkono wa Bwana. In the house of the Lord, the hand of the Lord. Na kwa wakati wake atakaye. And at his own time he will raise you up. Ndugu zangu, ukijiinua mwenyewe ukipromoka kutoka huko ulikojiinua. My brothers and sisters, if you want to raise up yourself when you come down, hakuna kukurudisha pale. Nobody will take you, will hurt you. Kwanza kila mtu anakuangalia wewe. Kutoka kule. You just see me come down up there, poof, up there. What happened? Unless anauliza nini imefanyika hapa? Lakini Mungu akikupeleka huko juu. But when God raises you up, I saw atakurushia mawe anataka ushuke huko tu huko. They will throw stone on you to try to bring you down, they will not. Just be there. Watu wataenda wata practice, watafanya kila kitu, lakini wewe ukifika Bwana uwepo wa Mungu unashuka. People go and practice and do everything, and when you come down there, you, I mean, there's a presence of the Lord. Amen. Amen. Kwanza ni kwa utukufu wa Mungu. First of all, it's for the glory of God. Na mabili sana ni kipawa kutoka kwa Mungu. And number two, art is a gift from God. Kwa hiyo sio kitu cha kwako. So it's not for you, from you. Mimi Afrika niliona watu wanaimba Bwana na sauti zinakauka ghafla. I mean, in Africa, I've seen people singing at some point, they are dry and their voice is gone. Unajiuliza, what happened to this sister? Miaka miwili mitatu hawezi kusimama kwenye praise team to sing. I mean, 2 to 3 years, they cannot even stand up there and praise the Lord. Alipokuwa na sauti yeye alikuwa anajiona kabisa hii. When they had their voice, they were like, I'm the best. Mungu anakausha miaka miwili mitatu. God brought dryness in their voice 2 to 3 years. Nenda hospitali kwa madaktari, nothing is happening. Because the hospital meet the doctors, nothing is happening. Hakuna kinachotendeka. Mpaka Mungu alipoamua kuifungua sauti. Until God decided to restore the voice. Kwa hiyo Mungu anaita wanaume na wanawake kutumia vipawa vyao. So God is calling men and women to use their artistic gifts. Sanaa ni kazi, huduma, kila msanii wa Kikristo ni missionary wa neno la Mungu. So I mean, art is a vocation, and every Christian artist is a missionary of the word of God. Hallelujah. Amen. Kama mtu uko na chora, if you are, I mean, you do drawings, kama unaimba, if you sing, kama ni mwanamichezo uko na kimbia, I mean, if you are an athlete, unacheza basketball, every game basketball. Yeah. Right? So I know unapenda basketball, right? So every dance you do is in Jesus' name. I mean,
Everything you do in basketball is in Jesus' name. Every flip you do, in Jesus' name. Every time you score, it's in Jesus' name. So, brother, hey, that was me. Did you see that? Did you see that? Come on, to our corners. I didn't want to go. Did you see you asking them, where were you putting your attention to? They tell you, I mean, try again, do it again. Enjoy. I mean, they're enjoying you. I mean, when they get out of this, I mean, this guy wants to praise the Lord. Mwaka fulani kulikuwa kuna World Cup na kulikuwa kuna mchezaji from South Africa. Soccer World Cup. I mean, there was a soccer World Cup competition and there was this player from South Africa. Mchezaji mzuri. A very good soccer player. Unajua ukiwa Mkristo, try to do everything very good. Jaribu kufanya kila kitu vizuri. So, you know, when you're a Christian, try to do everything good. Ukiwa mediocre, ukiwa average, ukiwa chini chini. If you are below average, if you are average, I mean... Kila unapokosea watu wanamsema Yesu wako. I mean, every time you miss something, people will point to your God, your Jesus. Yeah, I mean, you say, I mean, hey, this is because too much going to church, this is not what's making him like that. But when you are filled with Jesus, your talent is sitting good. Wanafunga mdomo. I mean, their mouth remains shut. Maana Yesu naye. Because you have Jesus. Talent ndio kabisa, yani wanashindwa tu wanafanya. Full of talent. Kwa hiyo huyu kaka alikuwa ameokoka. So this brother was knew Jesus Christ. Na kila ndani yake alikuwa ana t-shirt ndani. And inside the jersey here, the t-shirt, imeandikwa I think Jesus saves or something like that. Kumbuki. And there was a writing about Jesus Christ. Now na juu ana jersey ya kawaida ya timu yake ya taifa. And on top he was wearing a normal national team jersey. I think jina lake alikuwa anaitwa Bartlett. And I think the guy was called Bartlett. Na kila wakati alikuwa akifunga goli. And every time he scored the goal, Bartlett alikuwa anakimbia hivi anaenda na Teresa hivi alafu anatoa nini? And every time, whenever he scores, he will run and remove the jersey and people will see the t-shirt inside him. Nani? And it's written Jesus. Nani mchezaji mzuri. And he was a very good soccer player. And somebody will say, why should I bring Jesus in this? Mwingine angependa aonekane yeye. I mean, another person would want him to be seen himself. Lakini anajua yuko mbele pumzi ile nguvu ile akili ile uwezo umetoka kwa Mungu. But he knows that the breath, the strength and the talent has come from God. Kuna watu wanaanza vizuri kanisani kama ni wewe ulipokaa hivi kanisani wanaanza vizuri kabisa. There are people who, I mean, just like you in church, they start very good. And they start associating themselves with people who do not know God. They listen to your voice. They say, what's your name? David Mirambi. My name is David Mirambi. Please change your name. Mr. D. Call yourself Mr. D. So, let's show you. Mr. D, the voice you have. Unaweza ukapata hela nyingi. You may make a lot of money. Na ukawa very popular. And you become very famous. Tatizo umekakaa huko kanisani na walokole wenzao. The only problem you're staying too much into church. Hebu njoo tukufanye wewe just come here, come with us. Ndivyo watu wanavyotoka makanisani. That's how people get out of church. Unadhani hao celebrity tunaona huko wanaimba watu wakitaka kuona hadi wanataka kufa maana wanagonga. Unadhani walianzia wapi? Where do you think all these celebrities that people are fighting for, where did they start from? Nenda kaangalie kwa nani historia zao. Go and follow their history. Utasikia sikia alikuwa anaimba Baptist church. You hear they were singing in churches in Baptist church. South Carolina. Sijui kanisa gani. Maybe in so and so church. Iowa. Maybe in Iowa. Wakafika mahali hawakujua kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yao. And they get to a point where they didn't know the purpose of God for their life. Sasa sikiliza. Now listen. Wengine mmepewa vipawa.
other people have been given the gifts, the talents, to stand, na watu wengine wasiomjua, and with people who do not know God, Mungu, God, katika viwango vya kimataifa, at some international levels. And only you can open those doors. Na ni wewe tu unaweza kufungua hiyo milango. Watu hajaelewa. You're not understanding me. Kuna watu humu ndani. There are people in this hall. We have the power. We have been given the gift, talents. Na Mungu, my God. Yeah, levels za kimataifa. That are at a high level, international level. Na wewe peke yako unaweza kufungua hiyo milango. And you are the only one who can open those doors. Mtu mwingine ingawa ni Mkristo kama wewe. And another person, even if they are Christian like you, hajapewa kile kipawa. They haven't been given that gift. Milango imefungwa kwao. And those doors are closed to them. Kuna watu leo wa Kristo wamepewa vipawa wanaweza kusimama pamoja na watu kama kina Jay-Z lakini wa Kristo. I mean, the people have been given a chance to, I mean, those that gift to stand up with people like Jay-Z but they're Christian. Si ndio eh? Yes. Wanaweza kupewa interview wakakaa wote hapa. Hapa mtu anamjua Mungu, hapa asiyemjua Mungu, hapa anayemjua Mungu, asiyemjua Mungu. They can be given a chance to have an interview with somebody who knows God, somebody who doesn't, somebody who knows and somebody who doesn't. Ni wewe utambua ukienda kwenye ile interview uko na watu wa viwango vya kimataifa. It's up to you to realize that when you go to that interview you are being on stage with people who are at of high level. Unatambua kwamba mimi nimebeba kusudi la Mungu. I mean, know that you are carrying the purpose of God. Hallelujah. Amen. Sijui mwingine ni rapper, sijui ni basketballer, sijui amebeba kusudi gani. I mean, this other person, I don't know if they're a rapper or a player, I don't know which purpose are they carrying. Lakini mimi nimebeba kusudi la Mungu. But me, I'm carrying the purpose of God. Nakumbuka safari moja I think nilikuwa na mke wangu tunaangalia and then mtu mmoja akaanza kuzungumza mambo ya Mungu kwenye TV walikuwa wanafanya I think interview. I remember one time we were watching TV with my wife and somebody was start talking about Jesus. Ukitaka kujua dunia isipompenda Mungu. When you want to know how the world doesn't love God. Wakianza kukuuliza tuambie labda siri ya mafanikio yako. When they start asking you give us the secret of your success. Unaanza kusema Mungu. And you start using the word God. They're a little bit uncomfortable. Wanaanza kuwa kama hawako tena salama, hawajisikii vizuri. Now take it deeper. Then endelea zaidi. It is my relationship with Jesus. Ni mahusiano yangu na mimi na Yesu. Wanakuskip wanatoa ile mic. The next thing they will skip and give the microphone to somebody else. Ngoja tusikilize na huyu bwana. I mean maybe let's listen to the other person. Si ndio eh? Is that true? But maybe that is the only chance. You know chance peke yake ambayo Mungu anayo kujitukuza kupitia wewe. Maybe that's the only chance that God has to fulfill and to manifest himself through you. Una pewa chance kama hiyo unaanza kujiangalia ndani chumbani. When given that chance what you do is simanishi kama uvae vibaya. I don't mean you should wear like badly. I will fight like 1960s, na hivi 2016. Then don't wear like 1960s and this is 2016. Hapana, kwa sababu kwa kule unaweza kukwambia tunaomba urudi tu maana you don't fit. Actually if you get it, they'll tell you, man, you just go back, you don't fit for this stage. Unavaa vizuri, get dressed properly. Unaongea vizuri, talk properly. Unamwakilisha Mungu. I mean and represent God. Wewe ni balozi. You are an ambassador. So unaanza kuulizwa kwenye interview na zima. Actually I work very hard, you know. This don't ask you and you're just saying mimi nafanya natumika sana. Hai mambo yako ndugu yangu. These things do exist. Ngoja nikwambie mimi nakotoka Dar es Salaam. Let me tell you where I come from, Dar es Salaam. Yeye mnaojua yule mbona anaitwa Mbagala. Do you know an area called Mbagala? Kuna mbona anaitwa Mbagala. Watu wanajua. Sijui leo mnamjua wewe. There's a song called Mbagala. Do you know it? Ni nani amebeba dada? Who sang that? Eh? So mimi natoka Mbagala, ni sehemu moja ambayo ni watu wa hali sio chini sana lakini sio matajiri. I come from Mbagala and that's a place where like people of average class, middle class. Kutoka hapo tunaona matakataka nini. You get outside, you see a lot of trash and so. No kawaii. I mean that's normal. Kuna binti moja. Was a lady? Tunafahamu wazazi wake. We know her parents. Tumeishi majirani kama nyumba tatu hivi. We neighbors like three houses apart. What was the same kama koka. I mean her the parents are
believe in Jesus Christ, are saved. I've known that lady maybe when she was 6-7 years old. The mother was working in the ministerial position. Yeah, some government ministry. God did met something and their mom was moved to Canada. And they took those two children to Canada with her. Okay, so that sister had was fit enough to be a model. Kabisa top model. Yeah. Kwa hiyo akaanza kuwakilisha Canada. And so she started representing Canada as a model. Lakini ni Tanzania. But she's Tanzanian. She was going up and up representing Canada as a model. But today, as she's talking, she has bodyguards. And she's in New York. And now she lives in New York. I mean, you see that. You see Maybelline? Yeah, you could be the Maybelline. Oh, you see her on a advertisement, on an announcement. But I'm telling you, I know where she comes from. It's surprising that she's still so humble. Even when I write her on Facebook, she can still respond. And she's still calling me brother. And she's in New York. Living in New York. With bodyguard. Everywhere in the mall, when you pass by, you see her pictures. To your point, if I go here and say, no, I know this lady, and say, Pastor, no, Pastor. Say, no, Pastor, no, Pastor. Today, you're now lying, Pastor. Lakini Mungu anafanya vitu vya ajabu. But God does some wonderful things. Sijawahi kuongea naye tokea miaka hiyo yote, lakini natumaini kwamba anatumia vyovyote vile vinavyo kwa utukufu wa Mungu. I mean, I haven't spoken to her for many years, but I hope that she's using every talent she has, every gift she has, for the purpose of God. Tukaona kaona katoto toka miaka 9. I mean, we've just seen her as a young kid of 9 years old. Anacheza kwenye mavumbi. Playing in the dust. Mungu anamwanzalia New York na bodyguard. Yet God is preparing for New York with bodyguard for her. Hallelujah. Amen. Okay, kwa nini sana hapa CCBC? Praise Chama. Kwa nini tutatoka? Why at here at CCBC? Kwanza tumezungumza kuhusu kumpa Mungu utukufu. First of all, we spoke about giving God glory. Lakini tunataka tuwapatie wa Kristo nafasi ya kutenda kazi kwa pamoja. And we're going to give Christian a chance to work together. Kukutana na kukua kama watumishi. And to meet and grow as servant of God. Hallelujah. Amen. Na nakupa historia fupi kidogo kuhusu sana hapa kanisani. I mean, I want to give you a little bit of story about art here church. I think you got it in Nasaba, maybe 2007, maybe. I think it was in 2007. Wakati wanajenga majengo mengine pia hapo. When we're building another structure. Kwa hiyo kusudi la kanisa ilikuwa ni kuweza kuwa na kitu ambacho kitawakilisha sanaa kwa namna ya Mungu katika eneo hili. The purpose of the church was to have something that would represent a certain art that would represent God in a certain way. Kwa sababu gani? Why? Kwa sababu tuko eneo linaitwa cultural district, eneo la sanaa. Unaelewa? Because we are in an area called a cultural district area. Hiyo Montgomery yote, museum yote hiyo, hiyo eneo yote hiyo. All this area of Montgomery, the museum. Kwa hiyo kama kanisa hatukutaka kukaa mbali na mambo ya sanaa, dunia ifanye mambo yake tu sisi tunaelewa. As a church we just say let the world do its own things and us we do God's things. Na kuna watu wanadhania sanaa ni dhambi. And there are people who think art is sin. Wakati nakuwa ilikuwa ukisikiliza mpira hivi TV zikuwa na ukawa unasikiliza kwenye radio. And when you growing up, if you listen to a radio, there were no TV at that time. Yani ukikutana na yule mlokole mwenyewe kabisa. Even you meet with some serious believer. Sijui ni kama ukutana nao, lakini mimi nilikuwa nao. I don't know if you've met them, but I've was with them. Yani wale walokole pure. I mean those serious Christian. Unasikiliza nini mpira? Kwa nini?
What are you listening to? Soccer? I mean, please go away, you listen to sin. How many of you do remember that? I mean, what I'm saying is when you're saved, you love Jesus more than soccer, more than anything else. No, what I'm saying is when you're saved, it's not like you have to, you're going to love Man U, Arsenal, Chelsea more than God. And some of you in their mouth is just the word Ronaldinho, not Jesus. Okay, so you start arguing between Ronaldinho and Messi, who did good? Argument, if you go and when the argument goes up there, and you start holding each other to the shades. No, Ronaldinho is the best. Messi is the best. You are served and a believer. Let's not get there. Also, let's not get to a point of saying no more talent, gifts are not useful. Stained glass window. And the church start, came up with this what's called a stained glass window. Kama mnavyoona pale, sijui kama itafika kule. Unaona ile? As you seeing it there. Unaona? Are you seeing that? Sasa ili jengo la zamani. So this is an old structure. Ukienda ile jengo jipya, when you go to that new structure, iko hii. There is that one there. Unaona hiyo? The one on the screen. Imetengenezwa vizuri kabisa, ni kioo kabisa. I mean that's a mirror well done. Na a window, sorry. I mean that's a window which is well done. Ambayo ilitengenezwa na mmoja wa artist bora duniani. Which was made by one of the best artists in the world. Hallelujah. Amen. Sasa ukipita unaweza kaiangalia tu ukasema hii bwana hii ni kitu. I mean, so when you pass and see it and you say, man, I mean, this is just a thing. Lakini kila kitu kilichopo pale ni ishara. I mean, everything that is there has a message. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo kama watu wa Mungu hatuabudu hii. So as a Christian, we don't believe in this. We don't adore. I mean, hatuabudu. We don't worship this. Lakini tunamwabudu Mungu aliye hai, anaishi wapi? But we worship God who is alive. Anaishi wapi? Anaishi ndani yetu. Who lives in us. Lakini tunatumia vipawa vyetu kama ishara pia ya kujikumbusha. I mean, but we are using our talent as a way of reminding ourselves. Kwa sababu huyu Mungu aliyetuokoa, this God who saved our life, anataka tutumie vipawa vyetu kumkumbusha. I mean, he wants us to use our talent to worship him. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kila kitu ambacho Mungu amefanya, and everything that God has done, kwa maisha yetu, in our life, tunakumbuka. I mean, we remember. Hallelujah. Wana Israeli walipokuwa wanavuka mto Yordan. Well, Israelites were traveling the river Jordan. Mori baada tu ya kuvuka. After just crossing the river. Mungu akasema hivi kwamba wekeni mawe mangapi? God told them put over how many stones? 12 kama ishara kwenu na vizazi na vizazi. Put that as a sign for you and generation and generations. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo sio kama watu walikuwa wanarudi tena kwanza kuabudu yale mawe, lakini wakiona yale mawe ni ishara kwamba Mungu alitoa hiyo kitu hicho. So it's not like they were going back to worship those stones, but it was whatever they will see, they will remember or see that it they will remind them. Hallelujah. Amen. Sasa tutakwenda kuzungumzia hii kidogo, I hope I can do a good job. Nategemea kwamba nitafanya kitu. So I'm going to explain this and hopefully nitafanya kazi nzuri. Kwanza unaiona hii nyeupe hii? So are you seeing the white parts? Kwanza unaona misalaba mingapi? How many crosses are you seeing there? 2, 3. Mitatu. Okay? Misalaba mitatu. So huu hapo wa katikati huu. So there are 3 crosses and the center one. Huwa inawakilisha msalaba wa nani? And the center one, whom does it represent? Jesus Christ. Amen. Amen. Like hii nyeupe, nyeupe hii iliwekwa kama alama ya utakatifu. Kitu cheupe tunasema ni kama kitu kitakatifu. And the white color was on the white color was put as a sign of holiness. White represents something holy. Amen. Amen. Na hii nyekundu tunajua inawakilisha nini? And the red one, what does it represent? Damu ya nani? And that Yesu represent the blood of Jesus. Kwamba alifanyika dhambi kwa ajili yetu yeye asiyejua dhambi. That he was made sinner because of us. He did not sin.
Alafu hii gold. And the other line is gold. Na hii gold iko inawakilisha mamlaka ya uungu wa mfalme wa wafalme. And that God represents the godness of the King of Kings. Hallelujah. Amen. Sema Yesu ni mfalme wa wafalme. Say Jesus the King of Kings. Amen. Ukiwa wewe unatoka katika royalty, katika ufalme kuna namna fulani unovaa. I mean, when you're coming from the royal family, there's a way you dress. Na moja ya rangi zinazotumika katika ufalme ni nini? Dhahabu. And one of the colors that works in the royalty is gold. Kwa sababu gani dhahabu inaonyesha nini? Thamani, si ndio? Because gold represents wealth. Ndio maana tuione tu tunayokota huko nje. That's why we don't see it and get it on the streets. Yaani ni kitu adimu. I mean something very precious. Kwa hiyo Yesu kwetu ni mtu wa thamani, ni Mungu wa thamani kwetu. To us Jesus is very precious. Hallelujah. Amen. Sasa kitu kingine hapa ni kwamba huu msalaba huu, and I think is that cross, uko unasimama juu ya kaburi la Yesu. It's standing on top of God, I mean Jesus tomb. Unaona ye? Do you see this? Lakini hili kaburi halijafungwa, liko wazi. And this tomb is not closed, it's open. Wangapi wanaona ninachoonyesha? How many of you are seeing what I'm showing you? Yeah, eneo hili hapa chini. This lower area. Okay? Na hii inaonyesha kwamba kaburi liko wazi, Yesu amefufuka. And this is showing that the tomb is open, meaning that Jesus has resurrected. Unajua kama Kristo wao tuishi tu na msalaba. I mean, you know, as Christians we just don't live on cross. Atuishi tu na msalaba tu, we don't end at the cross only. I mean we don't end at the cross only. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumesamehewa. Him being punished, being sacrificed, it's because of we'll be saved and with our sin have been forgiven. Lakini kwa kufufuka kwake Yesu, and also for his resurrection, tuko na tumaini. We have hope. Tukiokuwa tunaishia tu na msalaba hakuna tumaini. If we just ended at the cross there will be no hope. Hallelujah. Amen. Okay, twende nyingine. Hii hapa nyuma hii mtu anaweza kuguess nini ni nyeupe? I mean who would guess what's this white part behind? Ni Biblia, yes. Safi sana, hebu tujipigie makofi. That's the Bible. Let's clap for ourselves. Amen. Amen. Na Biblia inaonyesha iko wapi? Iko wazi. And the Bible is showing that it's open. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo tunataka Biblia, neno la Mungu, liwe wazi kwa watu wote. We want the word of God to remain open to everyone. Hatutaki Biblia ifungo watu wasielewe. We don't want the Bible to be closed, people will not understand. Kwa sababu Biblia ni kweli ya Mungu. Because the Bible is the truth of God. Amen. Amen. Kwa hiyo tunataka kweli ya Mungu iwe wazi kwa watu. So we want the truth of God be open to everyone. Amen. Amen. Na kisha tumezungumza kuhusu hii misalaba miwili. And we spoke about these two crosses. Na hii misalaba wa kulia unawakilisha yule mnyang'anyi au mwizi aliyeamini pale msalabani. And that's what the cross represents. That cross represents the thief who was saved and on the cross. At the cross. Okay? Amen. Sasa wangapi mmewahi kuona picha nyingi za mitume wa Yesu pamoja na Yesu wako wanafanya ile meza ya Bwana ya mwisho? How many of you have seen movies or pictures of Jesus and his disciples on the Passover, like having the last meal? Okay? Mimi nakumbuka hata nikiwa mdogo nilikuwa naangalia ile picha na hesabu kama kweli wako 12. I remember when I was a young boy I would see that picture and count if for sure there are 12. And then kuna wakati na hesabu nakuta wako 13. And at that time I count there are 13. Kumbe Yesu ndio wa 13. Yet I didn't know that Jesus was the 13th. Nasema wamekosea, kumbe Yesu ndio wa 13. I mean then you say no, they were wrong. Yet Jesus is the 13th. Sasa kwenye art hii imefanya tofauti kidogo. So on this art is done a little bit different. Hizi hapa hizi ni kama roses. Badala ya kuweka ile kama nani ya mitume wakachora hizi ziko 12. Mtu mmoja hesabu kama kwa hizi. Can somebody count those are like 12 representing 12 disciples? Can somebody count? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Amen. So those are 12 representing 12 disciples of Jesus Christ. Kwa nini mitume wanawakilishwa hapo? Why are disciples being represented here? Kwa sababu waliibeba injili. Because they took the gospel.
kwenda duniani kote. To God, I mean, to the entire world. Isingekuwa ule uaminifu wa mitume. If it was not for the faithfulness of the disciples, sijambo mimi na wewe tusingeisikia hichi. Maybe you and me will not hear the gospel. Hallelujah. Amen. Na hiyo ni Mathayo 28:19. And that's Matthew 28:19. Pia kuna mwanga huku nyuma, mnaona mwanga wa jua. So there is light at the back. Mnaziona hizo nyeupe? Are you seeing those white like lights? Rings. Mnaziona? You seeing that? Kwa hiyo huu mwanga wa jua unawakilisha vitabu 66 vya Biblia. So that light represents 66 books of the Bible. Okay? Sasa sikuchukua muda wa kuhesabu, kama unataka kuhesabu unaweza kuhesabu. I didn't take time to count them, but if you want to count, you can go ahead and count. Ukiona tumemaliza ibada ungemaliza wewe endelea tu. If it takes you until after the service, yeah, you just continue counting. Lakini hivi vidude viko 66. So all those white stuff are 66. Amen. Amen. Na pia kuna hizi hapa hizi za yellow kama na bluish. But then there are those yellowish and bluish. Ziko zinawakilisha mzabibu. And they are representing vine. Amen. Katika Yohana 15 mstari wa 5 anasema mimi ndio mzabibu wa nini? Wa kweli. And the book of John just say I'm the true vine. Hallelujah. Amen. Alafu pia kuna zambarau hii, tunaiona hii purple. And then we see the purple. Hii purple iko inawakilisha maisha mapya katika Kristo. And the purple color represents new life in Jesus Christ. Na hiyo ni Wakorintho wa 2:5. That's 2 Corinthians 5:17. Na sasa tunakwenda kumaliza. And we're gonna to the finish. Kuna A flag iko hapo kama unaiona. There's kind of an A, I don't know if you can see it. Na hii pia ni alama ya ki Greek, ya Kiyunani. So that's a Greek sign. Ya alpha. Meaning alpha. Na kwenye maandiko neno la Mungu nasema mimi ni alpha na and then when the word of God says I'm alpha and omega. So sasa mwingine anaanza kuniuliza mchungaji iko wapi umetunga. So ngoja nikusomee katika Ufunuo 22. Let me read for you in the book of Revelation 22 mstari wa 13. First 13. Tunakwenda kumaliza mstari wa 13 na kisha tutaruka mstari wa 20. And then from 13 we'll skip to 20. Ufunuo 22:13. Revelation 22:13. Alafu tutaruka mstari wa 20. And then we'll skip to verse 20. Biblia inasema mimi ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Amen. And then mstari wa 20 unasema yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naje upesi. Amina na uje Bwana. Hallelujah. Amen. So ujumbe leo tunaku challenge wewe. So the message today is challenging you. Angalia power ile nayo. Look at the gifts or the talent you have. Na kutumia kwa ajili ya Mungu. And use them for the purpose of God. Amen. Amen. Tuombe. Let's close our eyes and pray. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu hujatuacha mayatima. Umetupatia vipawa kupitia mwana wako Yesu. Asante kwa watu hawa waliokaa mahali hapa, ni watu wa maana sana mbele zako kuliko hata vile adui anakusema. Wazikana wengine wameona vipawa vyao havifai, wengine hawajui. Mungu, ninaomba ukawainue katika jina la Yesu. Na hasa sisi tunaotoka Afrika, Mungu, tunakutana na challenges za kila namna. Tunakutana na watu wengine labda hawa appreciate vipawa vyetu, labda haionekani kama tunafanya kitu cha maana. Ninaomba kwa vijana hao wa baba na wa mama, Mungu ukawainue, ukawapatie nafasi na kibali huko shuleni. Wako wengine labda hawapati nafasi kwa makocha wao, Mungu, ninaomba upendeleo wa namna ya ajabu kwamba katika michezo wataweza kufanya vizuri, katika sanaa za kila namna watafanya vizuri, na wanapofanya vizuri watakurudishia wewe Mungu tukufu katika jina la Yesu Kristo. Upokee sifa na heshima kupitia kila jambo lililotoka kwa mfalme kwa jina la Yesu Kristo. Kila moyo ulioinama unaona haufai na hauwezi, Mungu, tunaomba ukapate kumpa nguvu katika jina la Yesu Kristo kutenda leo makusudi yako na kazi yako. Ni kwa jina lako Yesu tunaomba. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Basi Mungu awabariki.